que Freud safari yenu. Kumbuka ni kwa mtaji wa sigara hauruhusiwi. Katika safari hii tutawapatia viburudisho vya jioni. Tunapenda kujulisha kuwa ndege hii ina vyumba vitatu vya haja. Kimoja kiko mbele ya chumba cha abiria kwa ajili ya abiria wa daraja la biashara, na viwili viko nyuma ya chumba cha abiria kwa ajili ya abiria wa daraja la uchumi. Kama kuna kitu utahitaji ili kufanya safari yako iwe nzuri, tafadhali usisite kutuuliza. Asante. Enjoy your flight. Please know that smoking is not permitted. On this flight, we'll be serving you with evening refreshment. For information, the lavatory for business class is located in front of the cabin, and for economy class is located at the rear of the cabin. If there is anything the crew can do to make your flight more comfortable, do not hesitate to ask. Thank you.